ni wazi kwamba mshambulizi wa Misri na klabu ya Uingereza Liverpool Mohamed Salah ataweza kukaa nje ya uwanja kwa zaidi ya wiki tatu. Hii ni baada ya kupata jeraha la bega kwa finali ya klabu bingwa bara Ulaya dhidi ya Real Madrid nchini Ukraine. Liverpool, Mane on the chase and the expert competition. Milner with a chance to try and pick someone out. Here's Rebecca. Salah aliumizwa na Sergio Ramos dakika chache kabla ya kipindi cha kwanza, swala ambalo wengi wanaamini kwamba ilikuwa mbinu bora kwa klabu ya Real Madrid kushinda kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo. With a diamond, look at the left hand side. Robinson's all on his own. If they can change it, it was good defending initially by Ramos. Yeah, just goes over. I don't think